Mamlaka ya kusimamia rasilimali za maji. Tutaongea kuhusiana na wewe mwananchi umehusishwa kiasi gani katika mambo haya ambayo tunasikia ni ya maridhiano, kwa mfano BBI, na pia tetesi kuhusiana na referendum. Je, mwananchi ameulizwa kiasi gani kama kwa kweli Kenya tunahitaji mabadiliko makubwa ya katiba? Haya yote ndio tutaweza kuyaangalia. Nadhani ni hayo mawili peke yake ambayo tutaweza kuyaangalia katika patashika itimia hapo saa 3:30. Kama nilivyosema, tutakuwa na mheshimiwa Omingo Magara, Stanley Livondo na mheshimiwa engineer Joe Mutambo. Kama utusalimie, habari zenu sio hivyo ile ya kubabaisha vijana. Sasa hiyo tutasalimia nyinyi tu bwana. Sijali. Sikiza tune kipata ile unakitaka, ile inaitwa Commander. Katika simu yako piga *811*343#, *811*343#. Pia nikukumbushe kuhusiana na East Africa's Got Talent. Kumbuka ni mara ya kwanza kabisa Safaricom kwa ushirikiano na One by One na Coca-Cola hapa East Africa kuweza kuletea kitu kama hiki, tamasha kama hili ambalo linataka kutafuta vipawa tofauti tofauti hapa Afrika Mashariki kanda hii yetu. Na unaweza kutazama haya katika Citizen Television, uweze kuona hao majamaa wenzako wakiweza kuonyesha vipawa vyao mbele ya hawa waamuzi, the judges. Jeff Koinange kutoka Kenya, dada Vanessa Mde kutoka TZ, Makeda Mahadeo kutoka Rwanda na pia Gaetano Kagwa. Ni East Africa's Got Talent powered by Safaricom. Swali la pesa siku leo ni la kidini. Nishawahi kuliuliza lakini kwa njia nyingine. Sasa nimelipindua tu hivi kidogo tu. Haya, na pia nambari tuko na nyingine, sio ile ya jana. Alimkana Yesu Kristo mara tatu. Nani huyo? Nani huyu alimkana Yesu Kristo mara tatu? Kasema simjui. Anaitwaje? Tuma jibu lako kwa 40774. SMS hiyo ni free, usiogope, hakuna kitu itakukata kwenye airtime yako ikiwa ni mara yako ya kwanza kujaribu. Na unaweza kuwa mshindi wa shilingi 5000, mwingine 5000, mwingine 5000, washindi watatu hawa kabla ya saa 6 wakitumiwa hii pesa. Sio kutangazwa, kutumiwa. Huwa sitoki na pesa hapa mimi. Alimkana Yesu Kristo mara tatu. Yesu Kristo alipokuwa anaenda kusulubishwa, huyu jamaa alimkana mara tatu. Ni nani huyo? Tuma jibu lako kwa 40774 40774 40774. Inamani mpya kabisa, hata ikiwa hauna credit, hauna airtime, bado unaweza kushiriki. Jibu litakuja, alafu draw ikifanywa utakuwa na matumaini, ma hopes ya kuwa mshindi wa shilingi 5000, mwingine 5000, mwingine 5000. Pesa hii ukitumua usiku wa leo. Kama huu sasa tusalimie vizuri kistyle ya poroja. Hey, nawaambia. Haya, acha kwanza niangalie SMS nao jamaa ni akina nani wameandika hapa. Ni Pastor Marashi kutoka Marerani kwa Kaingu Tembe, napongeza kipindi shabiki mgeni. Thank you so much. Jamaa unaitwa Pastor Marashi. Nimetulia hapa na mbibu wangu tukitegea poroja zako Kamau Muhenga Kennedy Machari. Machari, sijui kama ni Machari ama ni Macharia, chairman wa porojo Zimmerman. Leo nimetoka Zimmerman hapo Mirema, hapo Cooperative Bank. I was there. Ulikuwa wapi Kennedy? Jamaa anajua, amejua nimejua area hiyo. Sasa tusalimiane hewani. Utasalimia nani? Ni ile yetu ya kubabaisha mavijana ili wajue kuna mambo yalikuwa yanatokea vituko. Wacha nione. Yes, tuseme hivi. Yeyote ambaye alipatwa na wakati ambapo kulikuwa tukifunga shule, kuna kufunga na mtu. Vijana wanauliza hiyo ni nini? Nyinyi naambia mnyamaze. Vijana wa jana ambao mnakumbuka kufunga na mtu, wewe nitafunga na wewe. Salimiane hewani, oe. Kufunga. Alafu kutokea jamaa moja ambaye atatuelezea kufunga na mtu ni nini. Please, kupitia 2106 ama Twitter handle at Radio Citizen FM, saidia hawa vijana wa siku hizi ambao wamelelewa kimayai. Kama usitutusi. Jua ujui. Mtu ambaye hajui kufungwa na yeye ama yeye afunga na mtu shule. Primo, sana sana ni primo. Huyo ni mtu ambaye wamelelewa na mayai. Wale watoto wanaitwa daddy na mom, ndio hao. Hii grupu nyingine ndio inajua kufunga
pia kutokee mtu ama wawili watatu wanne watuambie walifungwa naye. Acha nione. Sijui kama hiyo ndio Kiswahili mzuri. Kufungwa naye. Yaani kama acha nitoe mfano, mimi kuna jamaa alifunga na mimi. Shindwa kabisa. Nonsense. Sasa alitaka nini? Na huyu jamaa atanajua pale anafanya kazi. Anauza sijui maembe hapo Narok. Nitawaelezea baadaye wakazi wa Narok. Mkiona huyu jamaa, mjue ni yeye alifunga na mimi. Nakwambia. Shida yangu ilikuwa nilikuwa nimefanywa prefect wa kushikilia kaimu, kaimu prefect, eh? Prefect hakuweko. Sasa huyu jamaa ni mtu wa kupiga makelele, nikaandika yeye. Nilikuwa 5. Okay, class 5. Standard 5. True story. Jamaa tulimakaribia kufunga, alikuja akanambia, gili jamaa irefu, mimi ni kwa kajamaa kafupi. Hata leo mimi ni kumfupi kiasi. Kanambia, wewe. Wewe nitafunga na, na ni kweli, alifunga na mimi, kutokea jamaa ambaye atatuambia kufunga na mtu nini. Ili tusaidie hawa vijana. Haya, kukumushe, masomo sasa, tuingie kwa masomo, Serious Business, Sensei Institute of Technology. Kuna makosi ya kufanywa pale, na kama ninavyokukumusha, hakuna cheti ambacho unatakiwa kuwa nacho. In fact, ukitoka ni watatoka na cheti. Wewe utaingia na ID, kitambulisho cha kitaifa peke yake, kwa sababu hizi ni kozi ambazo zinziza mikono, practical skills, okay? Na ni za muda mfupi sana sana sana. Motor vehicle na ile motorcycle mechanics. Boda boda mnaharibikiwa na boda boda zenwe. Yes, basi kutokea jamaa wawili watatu 1000 ambao wanaweza chukua hii kozi na amoni ya kutengeneza boda boda. Wacha sasa magari. Hii kozi wewe unadhani ni ya miaka mingapi? Ati moja? Mbili? No. 4 months. Ai kamao, miezi 4 uko na cheti na uanze job kutengenezea majamaa wa bodaboda bodaboda zao. Hiyo ni kati ya kozi ambazo ziko hapa, na zingine ni za muda mfupi zaidi. Hata ile nilikuwa nasema ninataka sana sana, nimefurahi uashi maso ni kujenga kwa mawe, ni miezi mbili peke yake. 2 months only. Hiyo nitapata, kwa sababu niliwaambia siku nyingine nikiangalia mafundi vile wanafanya, niliona kama ninajua, na mimi nikachanganya mchanga na simiti, nikaweka mawe 4 peke yake, chini 2 nyingine juu. Nikamwambia siku hii nyingine nilikuta upepo umeangusha, upepo hakuna kitu ilishikana. Why? Vizuri kufunzwa mambo haya. Haya, basi ni Sensei Institute of Technology, na ikiwa kuweza kupata habari zaidi kuhusiana na haya yote ama unakuhamia kuhusiana na kozi hizi mbalimbali, piga hii nambari ya simu 0722, acha nianze upya, 0729891301, 0729891301, 0729891301 ina manta rudia hapa baadaye ikiwa hujaikamata sasa. Sawa, ndani ya jambo.